Leo tuna taarifa muhimu kwa ajili ya kufikisha kwa umma wa Tanzania. Taarifa hiyo inahusu matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, katika mkutano wake wa 162 uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2024 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania zilizopo Dar es Salaam, baraza liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika mwezi Septemba mwaka 2024. Kuhusu usajili na mahudhurio, jumla ya watahiniwa 1,230,774 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, wakiwemo wasichana 666,597 sawa na 54%, na wavulana 564,177 sawa na 46%. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa 98% sawa na watahiniwa 1,204,899. Aidha, watahiniwa 25,875 sawa na 2% hawakufanya mtihani pamoja na kuwa walisajiliwa. Ndugu waandishi wa habari, naomba niongelee matokeo ya mtihani huu. Kwa mwaka huu wa masomo 2024, ufaulu wa jumla umepanda kwa 0.29 na kufikia 80.87 kutoka 80.58 uliokuwa ufaulu wa mwaka jana 2023. Hivyo watahiniwa 974,229 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo yote sita yaliyotahiniwa umeendelea kuimarika. Pamoja na ufaulu wa jumla kupanda, ubora wa ufaulu nao umeimarika kwa 9% na kufikia 36% mwaka 2024 kutoka 27% ya mwaka 2023. Tunaposema ubora wa ufaulu, tunamaanisha kundi la watahiniwa waliopata madaraja ya juu ya ufaulu, yani daraja A na B, kwa kuwa wamepata alama kuanzia 30 au zaidi kwa kila somo au alama 180 kwa masomo yote sita. Kuhusu ulinganifu wa matokeo kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa 82% ya wavulana waliofanya mtihani wamefaulu na 80% ya wasichana waliofanya mtihani wamefaulu. Kati ya watahiniwa wote 974,229 waliofaulu, wavulana ni 449,057 sawa na 46%, na wasichana ni 525,172 sawa na 54%. Ubora wa ufaulu umeimarika kwa jinsi zote, kwani kwa wasichana kuna ongezeko la 9% na kufikia 33%, na kwa wavulana kuna ongezeko la 8% na kufikia 39% ikilinganishwa na mwaka jana 2023. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya watahiniwa 431,689 waliopata madaraja ya A na B, wasichana ni 216,568 sawa na 50.1%, na wavulana ni 215,121 sawa na 49.9%. Hivyo ubora wa ufaulu kwa wasichana na wavulana unawiana vizuri. Kuhusu ufaulu kwa kuangalia idadi ya shule katika makundi ya umahiri, kati ya shule 18,932 zenye matokeo ya mtihani huu, jumla ya shule 17,483 sawa na 92% zimepata wastani wa daraja A, B na C. Shule 12,838 sawa na 68% zimepata wastani wa daraja C ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Aidha, shule zilizopata wastani wa madaraja A na B zimeongezeka kwa 7% ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo ongezeko lilikuwa ni 1.7%. Hata hivyo, pamoja na kuwa ubora wa ufaulu kishule katika makundi ya umahiri kwa mwaka 2024 umeimarika zaidi ikilinganishwa na mwaka 2023, takwimu zinaonyesha kuwa zipo shule 9 zimepata wastani wa daraja E, yani alama 0 mpaka 60. Mwaka 2023 hakukuwa na shule iliyokuwa na wastani wa daraja E. Ndugu waandishi wa habari,
Kuhusu ufaulu kimasomo, katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, jumla ya masomo sita yalitahiniwa. Mawili ni masomo ya lugha, Kiswahili na English language. Mawili ni masomo ya sanaa, yani maarifa ya jamii na stadi za kazi, pamoja na uraia na maadili. Na masomo mawili ni ya science, kijumuisha somo la science na teknolojia, pamoja na hisabati. Kwa upande wa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili umeendelea kuwa mzuri, kwani watahiniwa wamefaulu kwa 87%, ambapo zaidi ya nusu, 54%, wamepata grade A na B. Ufaulu wa somo la English language umeendelea kuimarika kwa mwaka wa pili mfululizo, kwani mwaka 2024 ufaulu umefikia 43%, ikiwa ni ongezeko la 9% kutoka 34% ya mwaka 2023. Niwakumbushe tu, hata mwaka 2023 ufaulu wa somo la English uliongezeka kwa 5% ikilinganishwa na mwaka juzi 2022. Hivyo katika kipindi cha miaka miwili, somo hili limeimarika kwa 14%. Aidha, takwimu zinaonesha kuwa kuimarika kwa somo la English language ni kwa jinsi zote. Kwani kama ilivyokuwa mwaka 2023, ambapo hakukuwa na tofauti kubwa ya ufaulu kati ya wavulana waliokuwa wamepata 34.39 na wasichana waliokuwa wamepata 34.32, hata mwaka huu 2024 hakuna tofauti kubwa ya ufaulu kati ya wavulana na wasichana, kwani wavulana wamepata 43.62 na wasichana 43.37. Kwa upande wa masomo ya sanaa, takwimu za ufaulu zinaonesha kuwa kwa masomo yote mawili katika kundi hili, yani masomo ya maarifa ya jamii na stadi za kazi na uraia na maadili, ufaulu wake ni mzuri. 82% ya watahiniwa katika somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi wamefaulu, na katika somo la uraia na maadili watahiniwa waliofaulu ni 80%. Aidha, takwimu zinaonesha kuwa ubora wa ufaulu kwa somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi, yani watahiniwa waliopata madaraja ya A na B, umeendelea kupanda tena mwaka huu kwa 8% na kufikia 44%. Kwa mwaka 2023 ubora wa ufaulu kwa somo hili ulipanda kwa 9% ikilinganishwa na mwaka juzi 2022. Hivyo kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo, somo hili la maarifa ya jamii limeimarika kwa 17%. Katika somo la uraia na maadili, watahiniwa waliopata madaraja ya A na B ni 47% ikilinganishwa na 43% ya mwaka 2023. Kwa upande wa masomo ya science, ufaulu katika somo la science na teknolojia ni mzuri, ambapo 84% ya watahiniwa wamefaulu. Hili ni ongezeko la 10%, kwani mwaka 2023 ufaulu ulifikia 74%. Ubora wa ufaulu katika somo la science na teknolojia umeongezeka kwa watahiniwa waliopata madaraja ya A na B kufikia 49% kutoka 28% ya mwaka 2023. Kwa somo la hisabati, 55% ya watahiniwa wamefaulu, ikiwa ni ongezeko la 6% ikilinganishwa na mwaka 2023. Kuhusu ubora wa ufaulu, takwimu zinaonesha kuwa ubora umeongezeka mara mbili, kwani watahiniwa waliopata madaraja ya A na B katika somo la hisabati imefikia 23% ikilinganishwa na 11% katika mwaka 2023. Hata hivyo, pamoja na kuwa idadi ya watahiniwa waliopata grade A na B kwa somo la hisabati imeongezeka, idadi ya watahiniwa waliopata daraja ya A nayo imeongezeka kutoka 0.15% ya mwaka 2023 na kufikia 7.23% ya mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu matokeo yaliyozuiliwa, baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 418 ambao waliugua au kupata matatizo mbalimbali na kushindwa kufanya mtihani kwa idadi kubwa ya masomo au masomo yote. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kurudia kufanya mtihani mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 45, sawa na 0.003% ya watahiniwa waliofanya mtihani huu ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 16 walioandika lugha ya matusi katika karatasi zao walizojibia mtihani.
Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5, kifungu kidogo cha 2 I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 2 B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani nchini, wakuu wa shule, wasimamizi, wasahihishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu yanapatikana katika tovuti ya baraza ambayo ni www.necta.go.tz. Baraza limekwisha wasilisha matokeo haya kwenye mamlaka zinazohusika ili kufanya uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari mapema mwakani, ambapo taarifa yake itatolewa mara baada ya zoezi husika la uchaguzi kukamilika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.